Mimi mwenyewe uniwezi unipigi. Huyu mbona sogeeni, mbona mnaniacha peke yangu nipigwe peke yangu? Sogeeni. Huyu tunamudu, huyu tunampiga. Wewe Joshua, mbona kusema kama wapo wawili? Haujasema kama wapo wawili. Joshua, hapa kesi ishakuwa ngumu. Mganga amerudisha kuku. Sasa nimpige upi? Sogeeni. Wao wanatakiwa wapigwe. Simfa! Watakuwa hapo wengi. We. Tulieni. Umebaki peke yako, mimi na kumudu. Mimi mwenyewe anodi. Marasta tu sina. Mimi mwenyewe nakupiga. Asemaje mimi mwenyewe? Sogeeni. Sogea. Mimi mwenyewe anodi. Na nichukuliaje?
We Feti. Dada. Ule mtu unakumbuka kweli? Dada ndio nakumbuka. Mbona tunazidi tu kwenda? Wewe twende tuendelee kutafuta. Alafu mimi nikiona nitakwambia ule pale dada. Na nishakwambia una akili kichwani. Mimi nina mambo mengi, siwezi kuna akili kitu kimoja, sawa? Wewe twende tuendelee kutafuta. Shachoka. Hebu ngoja niende kwanza nikajisaidie. Haya, kwa makini dada, mimi naogopa hapa peke yangu. Mbona umenikimbia? Wewe kama kidume kweli, mbona umenikimbia? Mwajuma wewe. Nyinyi mnacheka nini? Njoeni hapa. Mnamwogopa huyu mtoto mdogo? Huyu amepita hapa, mimi ananiangalia tu hapa, ananiona tu hapa.
Huyu sio kumchezea huyu. Huyu anaonekana anawinda kweli kabisa huyu. Yaani wewe nikikushika wewe na kupiga wewe, nakwambia. Huyu atakuwa ananiogopa. Huyu sio kumuogopa, huyu tunamchekea sana. Alafu mbona Sara Simoni? Tulikopo naye hapa. Acheni utani. Sara yuko wapi? Tulikopo naye kiongozi. Wewe. Au amechukuliwa? Huyu sije kawa ndo zamu yangu saa hizi kuchukuliwa. Hapa sio pa kukaa, umesikia? Huyu anaweza akarudi tena, sio muda. Sio muda anaweza kurudia tena. Na mimi huyu simuogope. Huyu akirudi tu hapa tunapigana naye. Sema tusikae hapa. Huyu hapa atatuweza, twende tuondoke. Huyu anaenda huko. Huyu si twende hivi. Twende hivi. Nabe mdogo wangu. Vipi uko porini tena? Niko namtafuta Simfola. Simfola? Simfola alitoka jana saa 4 asubuhi. Kuanzia hapo mpaka sasa hivi sijamwona kurudi nyumbani. Kwa hiyo nimeamua nije nimtafute mwenyewe. Sasa ndugu yangu, si ukienda kwenye uongozi ama? Kwenye uongozi unakosemea wewe, nimeenda. Mwenyekiti, mtendaji pia, wote nimeenda. Karibu. Asante. Karibu sana. Habari za nyumbani? Nyumbani safi tu. Karibu sana na kusikiliza. Asante. Nimekuja hapa kwa jambo moja. Kuhusu mdogo wangu ameondoka jana. Hadi sasa hivi sijamwona kurudi nyumbani. Na aliniaga kwa dada anaenda kwenye project za nyuki akiwa na wenzake. Kwa hiyo toka ameondoka hiyo jana sijamwona tena akirudi. Sasa na wasiwasi, sijajua kule alikoenda amekutana na nini. Na ndio maana nikasema nije hapa niweze kukuelezea uweze kunisaidia. Waliondoka jana muda gani? Ilikuwa kama saa 4 hivi asubuhi. Na walisema watarudi saa ngapi? Alisema tu narudi jioni. Okay. Ndiyo. Sasa kuhusu hilo jambo hata mimi nilikuwa nalifikiria. Ndiyo. Kwa sababu waliniambia wanaenda kwenye ule msitu kwa ajili ya siku tu moja, masuala hayo ya nyuki. Lakini nashangaa mpaka sasa sijawaona na muda umepita. Kwa hilo jambo naomba nikutoe wasiwasi. Kwa kuwa limefika kwenye serikali, liko mezani, mimi nalifanyia kazi. Punguza pressure. Nitachukua wagambo wangu na uongozi, tutaenda kwa kwenye msitu tuangalie kuna changamoto ipi ambayo iliwazuia wao kurudi mpaka sasa. Kwa hiyo naomba tu uwe na amani, ruhusu amani, endelea na kazi zako, taarifa utazipata. Sawa. Ya sasa naona kama wanachelewa. Naamua nije tu mwenyewe nimtafute. Wanachelewa wakati huo. Wako wanafanya mkakati wa kumtafuta. Wewe ukitulia nyumbani atapatikana. Sasa unapokuja kwenye msitu kama huu, Darusu, utaingilia wapi, tutokea wapi kumtafuta Simfola? Sasa nifanyaje? Na nilivyokuona wewe nilijua labda mko wote. Hapana, mimi niko na mdogo wangu Feti, kuna dawa tulikuja kuitafuta hapa msituni. Nimemwacha hapo juu. Kwa mimi nilikuja kwa ajili ya kujisaidia.
Darusi, sauti ya Feti? Ndiyo, ni Feti. Mume wangu tangu alivyoondoka jana mpaka leo bado hajarudi. Na sijui kwa aliko mzima au amekufa. Huyo mume wako ana tabia ya kuondoka bila kurudi. Yaani huwa ana tabia ya kulala nje labda. Hapana. Huwa ana tabia zipi? Na ana tabia kila anapoondoka anakuaga na anarudi, au waga arudi, au anapoondoka huwa akuagi? Hapana. Ila ilikuwa hivi. Vipi? Mstuni. Kuna nini? Mstuni kuna kitu cha ajabu. Nilikuwa na mpenzi wangu Bashiru. Ainitoa out. Nashangaa kuna kitu cha ajabu kimepita nyuma yetu, sielewi ni kinini. Huu msitu ni wa ajabu sana. Kwa hiyo unataka kuniambia huu msitu unatisha kiasi mpaka kukimbiza? Ndiyo, sielewi ni kinini. Mpenzi wangu Bashiru yupo msituni. Mpenzi wangu. Sasa mke wangu. Ndio mume wangu. Mimi nafikiri ili ni tatizo. Basi acha nimsaidie nikamtafutie huyo Bashiru. Sawa mume wangu. Lakini kwa makini huko msituni. Unajua nishakwambia kuna lidudu huko? Mimi tunaniaminia mke wangu. Ndio nakuaminia, lakini ndio uwe makini. Sawa. Hivyo ndio ilivyokuwa. Ina maana ule msitu una vitu vya ajabu kiasi hicho. Kwa sababu leo hii nimepata kesi kama hiyo. Mtu kapotelewa na ndugu yake kwenye ule msitu. Na wewe tena leo hii unakuja kuniambia hilo jambo. Ina maana ili jambo liko serious kiasi hicho. Sasa kama mtendaji, sitoruhusu wananchi wangu kwenye kijiji changu wapate tabu au wateseke. Sasa ili jambo nalivalia juu. Kwa kuwa limefika kwenye uongozi, tunalifanyia kazi. Navipa nimechoka. Nini tena? Nimechoka bana, mguu unauma, naomba nipumzike. Pumzika.
Atapatikana na wote ambao wamepotelewa ndugu zao nani kwenye ule msitu watapatikana. Kikubwa tu ushirikiano wenu. Tunaomba mtupe sapoti. Sawa mtendaji, naomba msaidie maana mimi mume wangu ameniacha na mtoto mmoja tu. Kuwa na amani. Asante. Naomba nikuruhusu uende nyumbani ukapumzike. Asante. Msitu imefikia stage hii, kutakuwa na kipi ambacho kipo kwenye ule msitu ambacho kimejificha? Hapana, sitokubali wananchi wangu wateseke. Lazima hili jambo nilishughulikia haraka sana, la sivyo watu wengi watazidi kupotea na nitazidi kupata malalamiko mengi. Ngoja niwasiliane kwa na uongozi mwingine wa ngazi za juu.